Yo, my people on top heading. So, sad news kutoka nchini Kenya ambapo tunaripot za mauaji ya watu takribani 6 na wengine wanasema labda ni 7. Askari moja, askari polisi kutoka nchini Kenya ametumia silaha aina AK-47 kuwaua majirani, madriver bodaboda, lakini pia mke wake na kisha akajiua yeye mwenyewe. Mauaji hayo yametokea siku ya jana katika mji wa Kisii huko nchini Kenya. Askari huyo aliyejulikana kwa jina la Benson Imbatu amefanya mauaji hayo, lakini bado watu wanakuwa katika shock na wamekasishwa sana na tendo hilo, na imepelekea watu wengi kufanya fujo. Kama unavyoona kwenye hiyo video, wamfanya fujo na kuambatana mpaka kituo cha polisi wakidai majibu kwa nini askari afanye kitu kama hicho. Huyo ni askari ambaye amekabidhiwa silaha alinde wananchi, lakini anafanya tukio kama hilo. Je, askari mwingine pia akifanya hivyo inakuaje, ama kwa nini askari huyo amefanya hivyo? Watu wamekuwa kihoji maswali hayo na wamekuwa wakifanya fujo, wameziba barabara, wamechoma matairi na kufanya vitu vya kila aina ili wapate majibu kutoka kwa polisi kwa nini hali hiyo imetokea. Polisi upande wao wamesema kwamba swala hili linatokana na frustration ama msongo wa mawazo na matatizo ya akili, kwa hiyo sio swala la kuchukulia easy ama kulaumu mtu, lakini lazima waangaliane wote kama jamii. This is Top Headings, na tuendelea kutetea info za muendelezo wa story hii kama itaendelea kuwepo. This is Top Headings, and let's hope for the better.